Na ningetaka univadie jina yule amefutwa. Just give me a name. Uniambie fulani alikuwa anafanya kazi fulani amefutwa. Let us not bring wild allegations here. This is a very serious interview. Give me a name. Uniambie fulani anaitwa fulani alikuwa anafanya kazi fulani amefutwa kazi. Sikufutwa, naibu wa rais wanasema hawana contract. Hakuna mtu ana contract. Unajua tangu tuingie tumemaliza 2 years and from what I have been told our establishment took almost 3 months to prepare, tukaanza kuchukua watu. It's a process kwa Public Service Commission, but from where I sit, I think all proposals for employment of officers, uniambie fulani anaitwa fulani alikuwa anafanya kazi fulani amefutwa kazi. Sikufutwa, naibu wa rais wanasema hawana contract. Hakuna mtu ana contract. Anaitwa fulani alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi fulani amefutwa kazi, fulani amefutwa kazi, fulani amefutwa kazi, fulani amefutwa kazi. Sikufutwa, naibu wa rais wanasema hawana contract. Hakuna mtu ana contract. Unajua tangu tuingie tumemaliza 2 years and from what I have been told, our establishment took almost 3 months to prepare, tukaanza kuchukua watu. It's a process kwa Public Service Commission, but from where I sit, maliza 2 years and from what I have been told, our establishment took almost 3 months to prepare, tukaanza kuchukua watu. It's a process kwa Public Service Commission. Our establishment took almost 3 months to prepare, tukaanza kuchukua watu. It's a process kwa Public Service Commission, but from where I sit, I think took almost three months to prepare, tukaanza kuchukua watu. It's a process kwa Public Service Commission pia, tukaanza kuchukua watu kwa watu kwa watu kwa watu. It's a process kwa Public Service Commission, but from where I sit, I think all proposals for employment of officers and other people in my office has been completed. And if there are some, I would like to know. I'll find out from the authorized officer who is the principal administrative secretary. I'll find out tomorrow if there's anybody whose papers have not been processed. But from where I sit, I am not aware of anybody who has not been processed. But I also want you to give me names of people who have been sacked. You know, it's very bad kuharibia watu majina na kujaribu kuharibu jina ya deputy president ati amefuta wa college. Ningetaka mtu anipatie jina, aniambie fulani amefutwa, fulani amefutwa, fulani amefutwa. For all I know, yes, since I came to office, I think only 3 people in that office have been dismissed. 3. And they are not from that community. Ni watu ya jamii yangu. And if there are some, I would like to know. I'll find out from the authorized officer. Who is the principal administrative secretary. I'll find out tomorrow if there's anybody whose papers have not been processed. But from where I sit, I am not aware of anybody who has not been processed. But I also want you to give me names of people who have been sacked. You know, it's very bad kuharibia watu majina na kujaribu kuharibu jina ya deputy president ati amefuta wa college. Ningetaka mtu anipatie jina, aniambie fulani amefutwa, fulani amefutwa, fulani amefutwa. For all I know, yes, since I came to office, I think only 3 people in that office have been dismissed. 3. And they are not from that community. Ni watu ya jamii yangu. Moja hakuna kesi, alitumia kuiba mali ya serikali, ameenda kotini, amekuwa suspended. 2 of them water, and I continue to mentor. It's a very bright young man. Na ndio hujaona yeye akiongea hii maneno ya kutukanana. Umesikia tia dude nyoro akitukana mtu? He's been very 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 respectful, na amejibeba kama kiongozi, and he has a future because yeye ni kijana ambaye anajua nini anafanya, na ni rafiki yangu sana. Hata siku tulikuwa na shida,
katika serikali iliyopita. Siku nilikuwa nashikwa kila Friday, nilikuwa naenda kujificha kwake nakaa weekend na bibi yake Sofia ananipigia chakula. So ujumbe wako kwa viongozi ambao sasa ni wadogo na viongozi kwa jumla, especially members of parliament? Sisi tunaendelea ku mentor young leaders, not just the ones who are elected. There are even times I used to go to give lectures in public universities to mentor young people into leadership, and we continue to do so. We are not just mentoring the ones who are elected. We'll mentor the ones who are elected, but we also mentor those who aspire to be leaders in future. Tutaendelea kumentor hawa kwa sababu lazima tutayarishe kesho yetu kwa kumentor vijana wetu wakue viongozi wa kesho. Asante sana Mr. Deputy President. Tunataka kuchukua break dogo, alafu tukirudi tunakuja kusummarize. Asante sana. Jitap kolenji ntetuite nemitasoye tengenguni en radio nengunko bata TV nengunko ngalale na bagenge ngagenge ak Deputy President ba imetap Kenya Rigathi Gachagua gago. Na ningetaka unipatie jina yule amefutwa. Just give me a name. Uniambie fulani alikuwa anafanya kazi fulani amefutwa. Let us not bring wild allegations here. This is a very serious interview. Give me a name. Uniambie fulani anaitwa fulani alikuwa anafanya kazi fulani amefutwa kazi. Sikufutwa, naibu wa rais anasema hawana contract. Hakuna mtu hana contract. Unajua tangu tuingie tumemaliza 2 years, and from what I have been told, our establishment took almost 3 months to prepare, tukaanza kuchukua watu. It's a process kwa Public Service Commission, but from where I sit, I think all proposals for employment of officers and other people in my office has been completed. And if there are some, I would like to know. I'll find out from the authorized officer, who is the principal administrative secretary. I'll find out tomorrow if there's anybody whose papers have not been processed. But from where I sit, I am not aware of anybody who has not been processed. But I also want you to give me names of people who have been sacked. You know, it's very bad kuharibia watu majina na kujaribu kuharibu jina ya Deputy President ati amefuta wa college. Ningetaka mtu anipatie jina, aniambie fulani amefutwa, fulani amefutwa, fulani amefutwa. For all I know, since I came to office, I think only 3 people in that office have been dismissed. 3. And they are not from that community. Ni watu ya jamii yangu. Moja hakuna kesi, alitumia kuiba mali ya serikali, ameenda kotini, amekuwa suspended. 2 of them, one was my PA, and mwingine alikuwa kwa communication. They were being used by my detractors to undermine my operations, so we stopped their contract. Nobody else. Took almost three months to prepare, tukaanza kuchukua watu. It's a process kwa Public Service Commission. But from where I sit, I think all proposals for employment of officers and other people in my office has been completed. And if there are some, I would like to know. I'll find out from the authorized officer, who is the principal administrative secretary. I'll find out tomorrow if there's anybody whose papers have not been processed. But from where I sit, I am not aware of anybody who has not been processed. But I also want you to give me names of people who have been sacked. You know, it's very bad kuharibia watu majina na kujaribu kuharibu jina ya Deputy President ati amefuta wa college. Ningetaka mtu anipatie jina, aniambie fulani amefutwa, fulani amefutwa, fulani amefutwa. For all I know, since I came to office, I think only 3 people in that office have been dismissed. 3. And they are not from that community. Ni watu ya jamii yangu. Moja hakuna kesi, alitumia kuiba mali ya serikali, ameenda kotini, amekuwa suspended. 2 of them, one was my PA, and mwingine alikuwa kwa communication. They were being used by my detractors to undermine my operations, so we stopped their contract. Nobody else has ever been dismissed in that office. And I hope if they are of good behavior and good character the way they have been, they will be able to serve their term with me. Your Excellency, ningependa pia kuna msikilizaji wetu mmoja hapa anaitwa Moses Chemweno, anasikiza, anafuata kipindi kutoka
place inaitwa Kapsuwar huko Elgeyo Marakwet County. Na akaniambia nikuulize kwamba wewe ni kiongozi na wanakupenda sana. Hii mambo ya impeachment, which way after this kutaenda namna gani? Akiongelea kuhusu uhusiano na serikali ya, ya UDA isipoenda vizuri, uko na mpango gani going forward? Kuna chama unajaribu kupanga panga kidogo, niliona ulikuwa na Malala juzi mahali, kuna mpangilio kuhusu your future?